Dada, Halo. bwana sio la Rose. Amina. Dennis Nyali, Nuru FM Iringa. Ndio. Dada, mimi nitaka kitu kimoja unisaidie. Namna ambavyo umepokea taarifa za mwimbaji ambaye ni kwa kitambo kirefu wengi tumekuwa tukimfuatilia bwana FM Mwansasu. Nitamani tu nisikie kutoka kwako kama mtumishi wa Mungu na ambaye unaifahamu huduma yake, pia utuambie namna gani ambavyo umeweza kupokea msiba huu. Mimi nimepokea msiba wa Mwansasu kwa masikitiko makubwa, kwa sababu Ndio. nadhani kila mtu anafahamu, kabla sisi hatujaimba kina Bahati, kina nani, walikuwepo kina Mwansasu, kina Jangalasoni, kina Munishi, kina nani huko. Ndio. Kwa hiyo ndio watu walilima njia ambayo sisi leo tunapita. Watu waliotuonyesha njia ya kupita kwenye muziki walikuwa hao. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu alikuwa mtu muhimu sana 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 sana, japo nilikuwa sina ukaribu naye sana, lakini kazi yake tu ilinifanya nijue kabisa kuna kuimba, kuna kutoka, kuna nini. Ni Mwansasu kwa kweli, nimeumia, of course nimeumia sana sana. Ni kwa namna gani dada Rose unaweza kusema unamfahamu Mwansasu kwenye upande wa huduma yako wewe kwa upande wako? Mi namfahamu Mwansasu muda mrefu sana, ninamfahamu kama mwimbaji kwa sababu tumekuwa naye kwenye mikutano kadhaa, mara ya kadhaa. Kwa hiyo ninamfahamu uaminifu wake, ustahimilivu wake, ujasiri wake na bidii yake katika kazi ya Mungu. Alikuwa mtu ambaye alikuwa hawezi kunyamaza. Hata ukimuuliza maswali, nataka kufanya hivi na hivi, nifanyaje, anakuambia hiki fanye, hiki usifanye. Wakati mwingine unaweza ukamuuliza kitu akakukemea kama kaka, ili akusaidie, na alikuwa amesimama pia kama mchungaji. Kwa hiyo alikuwa mshauri mzuri sana kabisa. Okay, sawa. Unahisi labda pengine kuondokewa kwake katika upande wa tasnia ya mziki, lakini pia kwenye huduma kwa ujumla, kwa sababu yeye ni rekodi ya askofu kwa Ndio. Tanzania, kuna labda pengine kitu gani ambacho unakiona kitapungua kwa sehemu kubwa, hususan ni kwa nafasi aliyokuwa Kitapungua kwa nayo? sababu, sikiza nikwambie, Biblia nasema urudi ukayaone yale maduka, yatazama yale mapito ya zamani, ili uweze kuuliza habari zake. Sasa tulikuwa tunakwenda tunavyoenda, lakini ilikuwa kuna wakati unarudi unamuuliza mwimbaji kama Mwansasu, hivi kaka, hapa tunapoenda tuko sawa au tukoje? Wapi tumeharibu, wapi tumekosea? Mtu anakuambia hapa na hapa hivi, kwa kuwa teknolojia kunaweza kukawaharibu hiki, kukafanya hiki, unatakiwa mwende hivi, msimame hapa. Kwa hiyo kupungukiwa kupo, kwa sababu kama watu wenye maarifa wanaondoka, pia kuna kazi kubwa sana. Unaona, Ndio. alikuwa yeye naweza kukushauri kwa sababu ni mwimbaji, ni askofu, lakini mwimbaji kama wewe, kwa hiyo anaelewa unapopita, yeye anajua na unapokosea anajua. Kwa hiyo sasa kama ameondoka, ukweli kupungukiwa, tumepungukiwa tu sana, na ni pengo kubwa kwa kweli. Sawa, Sijui unahoja kwa nini? wengine kama wanaona tu ni sawa, lakini kwangu Okay, basi sawa. sina namna ya kufanya. Okay. Na neno lako kwa waimbaji wengine na ndugu jamaa na marafiki wapenzi wa mtumishi huyu wa Mungu unawaambia nini? Mimi neno langu kwa waimbaji wengine, tusichoke kumtumikia Mungu, maana pia tunaona Mwansasu amekuwa mwimbaji na ameondoka, ina maana amekwenda, amemaliza kazi yake, na sisi tusimame katika uaminifu ili tuweze kumaliza kazi zetu vizuri. Sawa, nikushukuru sana Darozi. Amina, asante sana. Ah.